Mubarka Habulena or Fa. As people of Banissa, we have a valid expectation that a by-election will be conducted within 90 days after the declaration of the vacancy in strict adherence to our existing laws. The by-election did not happen because of the obvious reason that IBC commission is not fully constituted. Our hopes of enjoying our constitutional right to have representation in National Assembly therefore were dashed, and it continues diminishing day by day. However, 3 months ago, the people of Banissa constituency have received a glimmer of hope. After the recent ruling by the High Court ordering the current IBC selection panel to conduct or to appoint the new IBC commissioners and the chair to enable them to carry their mandate, including to conduct a by-election for Banissa constituency. Now, no sooner had the Honorable Judge have read her judgment, the ODM leader has trashed the judgment by calling it a pussy judgment, while demanding that there will be no hiring of IBC commissioners before the MPs will approve the NADCO report. The NADCO report stands for the National Dialogue Committee report. The outburst by the ODM leader in rejecting the court's decision and his ensuing demand, notwithstanding that it has no basis in our existing laws, was unfortunate and very insensitive for the people of Banissa and Mandera at all, at large. Anyone who blocks the realization of that right is our enemy as people of Banissa, and he has no goodwill for the entire people of this nation and Mandera County at large. That is to Raila Odinga. Last message is to the President. Mr. President, are you aware of the fact that the people of Banissa constituency are deprived of their right and choice to represent their interest in National Assembly under your leadership as the President of the Republic of Kenya? Mr. President, are you aware of the fact that the voice of Banissa people have remained unheard for the period of 1 year and 3 months now? Mr. President, are you aware of the fact that the challenge we face as Banissa constituency has remained unaddressed in the August House for the last 1.5 years? Under your leadership as a president. Mr. President, finally, this is the last question. Are you aware of the fact that the failure of your government to conduct by-election within 90 days after the declaration of the vacancy has created a constitutional crisis in the country which you have sworn to protect its constitution? Mr. President, it is because of all those reasons we are requesting you to actively help resolve this matter. Because each day this by-election is delayed is an additional day we continue to suffer injustices by having our constitutional guaranteed right violated and trampled upon.
Mr. President, political interest should not be allowed to override the explicit provision of our supreme law. NADCO report should not be allowed to replace our constitution unless it is amended. And this is the most critical thing that is blocking our right. Mr. President, we are requesting you to have the rule of law to prevail in this country. Mr. President, finally, we are requesting you to please direct the current IBC selection panel to get to work and proceed forthwith with the recruitment of the nominees for appointment of the chairperson and the commissioners of the IBC. Unaeleza kinaga ubaga kwamba tuko na shida sana, hasa shida inayotukabidhi hali ya ujenzi ama development. Ukirudia, hakuna, hatuna wakilishi wabunge katika hiyo constituency. Kwa hivyo tunaomba Mr. President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto direct ama aeleze, atoe amri ya kwamba wakilishi wa bunge katika national, yani bunge wa kitaifa, warekebishe katiba ili secretariat ya IBC wanaweza conduct by election, kwa sababu wasipofanya hivyo tutazidi kuongoja na kuongoja itatuumiza na tutarudi nyuma kimaendeleo. Tafadhali sisi kama watu ya Banissa, ukiangalia shida yetu, mambo ya bazaris, mambo ya CDF, mambo ya project ya national government, yote hatupati kwa sababu hakuna wakilishi inatuwakilisha katika bunge wetu. Hasa ukiangalia barabara, ukiangalia hali ya maji, ingawa baadhi yao imeletwa kwa county lakini haitoshi. Kwa hivyo tunaomba rais amrishe bunge arekebishe katiba ili mkuu ama mkurugenzi wa IBC anaweza conduct by election. Tafadhali sana, tunaomba hayo. Tunataka kueleza ujumbe wetu kwa rais Jamhuri ya Kenya. Bora sisi tumedhulumiwa na tumekosa haki yetu, na hatukue asikue kama Wakenya wengine. Na bona tumekosa nafasi ambaye Wakenya wenzetu wanakaa 47 county ambaye zinawakilishi wa Kenya mizima, bona parliament sisi tumekosa nafasi yetu. Maneno ya pili, na hatuna maendeleo, na hatuna maendeleo. Bana rais, sisi tuko na haki kama Wakenya wengine. Tunataka haki yetu. Banissa, kama mheshimiwa wetu nakufa miezi 15 umepita, tubati haki. Barabara yetu inakuwa raf, CDF tunabata, lakini haki yetu bunge zamani aletee sisi hawezi bata. Barabara yetu inakuwa mchanga, umehaswa kitamba wakati anakufa, mpaka saa hii bado maliza. Tunaomba rais ashukue sauti yetu. Tumaomba rais, lazima tubate haki yetu kama Wakenya wengine. Lazima maneno ya mzee Raila wacha. Tunaongea rais. Rais atengeneze, aunde kamati ya IBC. Election afanye haraka. Zamani miezi 3, sasa miezi 15. Katiba hii Kenya umri yake bado bita. Kwa hivyo sasa tubate haki yetu, sheria iendelee, mambo ya kona kona si tutaki, maendeleo tubate. Wajira nyingine kama Elwa, kama Takaba, kama Banissa, ndugu yetu saidieni sisi. Mtu nakosa mali, lazima nataka usaidie. Mtu rafiki yake, mtu nasema batia kitu. Kwa nini anamazia sisi kwetu? Saidieni sisi, fanyeni haraka. Hiyo lazima tubate haki yetu, tubate bunge yetu, haki yetu ni bunge yetu. Kama sisi bada bunge yetu, tunasumbua sisi, tunaenda kwenu, tunatafuta kitu. Badala sisi nasumbua kwenu, state house. Lazima tubate haki yetu.